MCS mngepewa pesa ya CDF directly kutoka serikali. Manake nyinyi ndio mnaishi na mwananchi pale chini. Sili nyinyi ama nani? Na serikali ya Ruto ijue ya kwamba sisi tuko hapa. Mzee ameenda pale, yuji na natafuta, Wajackoya natafuta, lakini tukifika pale tutajua vile tutafanya. Chukua hapa ndio. Yes. Niseme nisiseme? Ile kitu sitaki kusikia. Ile kitu sitaki kusikia ni kimoja tu. Kwanza leo Eugene amenituma. Mheshimiwa Eugene amenituma Kitale. Nimekuwa kwa matanga mangapi? Mawili. Mtoto wetu amenituma mimi. Mimi nilisimama Korea President. Nikawa na 2.8 million. Ruto akaiba. Hiyo pande ikaenda hivyo. Kule kwingine wale wengine wakaiba, lakini mimi sikujali. Because najua yangu iko mvunguni ya Mwenyezi Mungu. Time yenyewe ikifika yenyewe itaonekana. Mimi sitaki kujitangaza ati nitasimama nini. Wengi wenyewe wameamua. Nikienda kila mahali Kenya hii Wajackoya. Hata nilipata kura zingine nyingi kushinda Ruto na Raila combined kule huko North East. Msinione hivi. Lakini nikiwa na ndugu yangu Eugene, nitasema vitu viwili kwake. Eugene na Kalonzo Musyoka have got same characteristics. Ya kwanza ni wapole. Ya pili ni Wakristo. Ya tatu, Eugene hawezi kumtusi mtu wala Kalonzo. Hiyo ameniachia mimi. Ya nne, hii Bungoma mnaona hii ni Bungoma yo mlembe. Kusawe zangu mtu wa mlembe. Lano Bungoma County OC number ndio yuko na MCS mmoja ama wawili ambao wameanza kutupia watu mawe. Niseme nisiseme? Na mkiona OMC yako na tabia kutupa mawe, sako na baba yake anamuonyesha vile atatupa mawe. Yote itaenda, ghasia yote. Nimesema ama sijasema? Lakini wale ma MCS wengine mko sawa. Mko ngangari. Mimi na Eugene tunaweza kuwatengenezea kitoweo. Haki ya Mungu na saa chela kuni kimora chela kama. Nisedo ni Nairobi kacha. Tutaka